Tulikuja hapa tukawahutubia, tukawaambia, Sasa sijui nani atakuja waambie tofauti, maana Aisha yuko hapa ndani. Wale wengine wote tuko pamoja hapa ndani. Inaitwa MV nini? Amshuki, si ndio? Kwa hiyo hakuna mtu mwingine wa kuwaletea hadithi nyingine, si ndio? Kwamba tutakuwa kitu kimoja 2022. Na mimi naweza kuambia kama mtoto wenu.